Karibu sana mtazamaji wa Mwakirunge TV. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 7. Tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya baraka zake za mvua na pia jua katika siku ya leo. Umeamka vyema. Hivi leo tuko studio tukiendeleza agenda ya kupeleka mbele Mwakirunge hii yetu. Ni wakati wa siasa na mgeni siku hii ya leo. Tunashukuru kwamba tumebarikiwa na mgeni wetu ambaye anagombea kiti cha mwakilishi wadi ama MCA hapa Mwakirunge. Moja kwa sauti ni mimi Joel Mlala. Moja kwa moja tuenda kwa mgeni wetu. Karibu sana mheshimiwa katika studio za Mwakirunge TV. Asante kwa mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Ndoro Dida. Ni mzaliwa Mwakirunge hapa Mikomani. Nalelewa hapa. Nimesoma Mwakirunge primary kamaliza kuanzia mwaka 1975 kio kilasi cha kwanza na nikamaliza 82. Kaondoka nikaenda shule ya upili huko Ukambani. Sikumaliza sikukamilisha kwa sababu ya school fees. Nikarudi nikapenda kichuo cha ufundi hapa polytechnic. Baadaye juzi ndio ikabidi nitafute hiyo certificate ya form 4 kupitia ile masomo ya mbadala ya kwenda ya masomo mawili. Karibu sana katika studio zetu, jisikie huru hapa. Utaweza kuongea na wana Mwakirunge, waambie manifesto yako ili ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 wakaweze kuchagua kama MCA wa Mwakirunge wote. Kwa nini uliamua kuchukua hatua hii? Ni mambo gani ambayo yalikusukuma wewe kuchukua nafasi hii na kusema kwamba mimi Emmanuel Ndoro Dida nataka kuwa MCA? Asante sana bwana mtangazaji. Kitu kilichonifanya mpaka mimi nijitose katika ulingo huu wa siasa ni kulingana na uongozi mchafu ambao unaendelea kwa sababu ya watu wa Mwakirunge. Ile itikadi ya kusema kwamba tumpe huyu tumpe yule naye akale miaka mitano, hiyo lazima iishe katika kaburi la sahau. Kitu ambacho kilinifanya zaidi ni yeye, hususan ni mambo ya elimu, alafu mazingira ambayo tuko nayo. Pia hii MP site imenichosha mimi kivyangu, mimi kiafya kwanza. Nyingine ni mambo ya kilimo, tunapoteza resources nyingi. Maji haya ambayo tuko nayo hapa yanatoka kwa ule mtu wa chalu, yanaenda baharini. Hii ya mito midogo yanaenda baharini. Lakini light kama tungelikuwa tuko na kiongozi ambaye anaona mbele, Mwakirunge hii ni world tajiri, kwa sababu hapa tunaweza kuweka soko letu na tunaweza kuzalisha chakula chetu sisi wenyewe na tukazalisha matunda sisi wenyewe hapa kwa hapa na tukauza vitu vyote, tomato, sukuma, wiki, nini tunaweza kupanda hapa na tukauza na tukasupply. Tunaweza hata upande wa vijana, tunaweza hata kuzekesha na tukachimba mabawa na tukafuga samaki na tukauza na tukasupply na watu wakala. But kwa sababu hatuna kiongozi ambaye ni wa kuona mbele, ambaye ana maono ya kujenga na kubadilisha sura ya Mwakirunge. Ndio maana mpaka leo tumekuwa hivi tulivyo, hata tunaletewa vinyesi huko tukionekana kwamba hatuna maana. Shukrani sana. Naona umegusa sehemu muhimu sana. Labda tupe historia yako ya kisiasa. Je, ni mara yako ya kwanza kusimama katika eneo hili wani la Mwakirunge? So far si mara yangu ya kwanza. Hii itakuwa ni mara yangu ya 4. Nilisimama na siku sima, niliingizwa siasa 1992 multiparty nilipoanza. Baada ya babangu mdogo marehemu Samuel Ndoro kushindwa na Juma Goshi na hakutaka kuingia kwenda kuvuka chama cha KANU kwenda chama kingine. So mimi akaniingiza 3 weeks to election. Sikuwa nimejipanga sikuwa nini, lakini kwa sababu he had some votes ambazo ni block votes zake na akanipeleka paka huko, nikaona basi sina budi. By the end of the day akashawishiwa tena na wazee, akarudi tena tukajitosa sote uwanjani, na mimi sasa hapo nikapull out nikasema basi acha tuende hivyo. That's why hiyo mimi nasema hiyo ni sikuwa nimejitarisha. But the year 2002
Nilijiingiza mwenyewe na 2017 nikajiingiza mwenyewe. Na Jibli kanunuliwa na ODM paka maji endelea nuloga van paka maji. That's why it yo ikaenda hivyo. But this time round nimeji tosa kabisa pesa kamilifu kuhakikisha kwamba naleta mageuzi. Hii si siasa ya kawaida, ni siasa ya kujikomboa. Wana wa Mwakirunge wajikomboa na kuleta sura mpya ya Mwakirunge. Sawa sana wewe mheshimiwa. Naona uko na mipango kabambe kabisa kwa ajili ya Mwakirunge hii. Ah, mara nyingi tunapoingia katika mitaa yetu tunapata kwamba watu sana wanalaumu mseko kazi fulani ambazo huwa zipo. Na tunajua kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutaweza kuchagua wakilishi kadhaa wa 6 kulingana na katiba ya Kenya 2010 Constitution of Kenya. Hebu tupe kazi ambazo mwakilishi wale anafaa kufanya pale akishachaguliwa. Jambo la kwanza, mwakilishi ward kazi yake, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba anaenda kuwakilisha wale waliomchagua. Pili ni kuhakikisha kwamba anatengeneza sheria na kuleta sheria na tunga sheria ya kuhakikisha kwamba yeye na watu wake watakuwa wanalindwa na hiyo sheria ili watu wake wafaidike. Maana ya tatu ni ku oversight projects zote na allocation ya funds ambazo zimekuwa allocated katika ward hiyo. Nikirudi hapo kwa upande wa nani wa kutunga sheria ni kwamba kulingana na sheria ya ugatuzi ama kulingana na manifesto yetu ya UDA Hustler Nation ni kwamba ni lazima tuweke ni hustler funds katika ward within 100 days tukishachukua mamlaka na napoingia katika hiyo account tunaenda kufanya mabadiliko. Tunatunga sheria ya kuhakikisha kwamba kila mwakilishi ward ndani ya Mombasa hii ward zote 30 yuko na pesa yake ya ward development funds katika ward hiyo, kwa sababu inawezekana na ina rai iko, nia iko na uwezo huko wa kufanya hivyo. But kwa sababu ya uzembefu wa aliyetangulia katika ugatuzi kuwa governor, yeye alinyamaza hivyo mpaka leo yuko hivyo, na ndio maana hata hakuna kwa sababu ya corruption na wizi wa kura ya kuingiza madiwani wake wanaotaka. Ndio maana mpaka leo kila diwani atakayeinuka kuleta mswada wake anamwambia mimi ndiye nilikuchagua, na hata hivi wamezembea na hakuna any projects ambazo zimeendelea ndani ya mji wa Mombasa, ndani ya Mwakirunge. Unawania kiti hiki, ni kitu gani ambacho wewe umeweza kufuatilia sahihi na kuweza kuachieve, umeweza kufanikiwa katika hicho ama bado uko katika changamoto katika jamii ya Mwakirunge ndiposa upewe nafasi hii ukaweza kuhudumia jamii katika? Asante sana kwa mtangazaji. Jambo la kwanza, mimi ni mkereketo wa mashamba. Pili, kitu ambacho nimezungumza kutoka kwanza, kipaumbele nilichokipea mimi ni elimu ya mwanafunzi mdogo kuanzia chekechea. Hivi ninavyoongea nawe ni kwamba niko na watoto takriban 50 niliowalipia school fees. Hata hapa nilipo niko na check ambayo iko tayari na 12 ndazichukua one day after opening of the school. Check ndio hii ya 12,000 Mwakirunge Secondary School ndio hii. Sio ati ni ile ya kusema hiyo ni check ya 12,000 full year amelipiwa na wako wawili. Moja nimesahau kwa kutoka haraka haraka na kuna zingine 12 ninaenda kuzichukua next week. Chengine ambacho ni cha kunishangaza zaidi, cha kunisikitisha, hata wewe mkazi wa Mwakirunge pia utasikitika, kwa sababu kuna huyu msichana anaitwa Defense Dama Mwaringa na ndugu yake Davis Kazungu Mwaringa. Hawa watu watoto walisoma Boheka Primary School wote wawili. Dama aliwahi kupata max 310 na huyu naye mvulana amepata max 210 na wako area za Mwandoni kule wakenagoshi. Mpaka hivi ninavyozungumza hawajapelekwa shule kwa sababu ya uchochole ya wazazi wao. Lakini mimi kama Ndoro, hawa watoto katika hizo cheki 12 ambazo zimebakia, huyu msichana yualipiwa 35,000 na huyu mvulana analipiwa 55 nani 15,000
huyo anaenda Kasidi na huyo anaenda Ngala Mineral High School. Hawa sheki zao from next week naenda kuzichukua na waweze kwenda shule. Mm-hmm. So hili jambo la shule ndio limeniumiza zaidi. Nimewahi kuandika barua nyingi ninazo hapa kuhusiana mambo ya elimu. Nimewahi kuandika barua wakati wa COVID, nimeomba Santa Towers za shule tuta shule wasiwe affected. Nimezipeleka, nimepeleka Marimani, nimepeleka Mwakirunge Primary School, Santa Towers. Hii hapa niliomba kwa dokwa kazio na wajanipa cheki yao bado, lakini nimeandika barua mpaka kwa Mombasa Cement. Nimeandika barua mpaka kwa Greenback nikiomba pia chakula na Santa Towers kwa wasichana. Hii imekuwa paid. Hii ni Mombasa Sacco walinipa cheki ya 90,000, hiyo imekuwa paid. Hii ni reminder KPA wamenipa zao za KPA ziko tayari 750 pieces za Santa Towers. Hiyo ni ya Digirikan Primary School, Voroni Baraka na Monguja Primary School. Hizo ziko tayari, ni transport peke yake juzi Rwanda sichukue kwa hali ya kiangazi, ndio bado nataka kiawiwe ni mchukue gari nikazichukue, hizo ziko tayari. So nimeomba mpaka chakula kwa sababu ya hali yetu hii. Barua ya chakula iko hapo, kuna barua ya chakula ambayo niliomba KPA na wameikubali juzi, walinijibu wakanambia kwa sababu ya makampuni unga umepotea, lakini once they got it, wakireceive tu soon watanipea hiyo nani hiyo chakula. So yote hayo ni mambo ya kusaidia nini mwananchi wa kawaida. Niko na mambo ya basar, niliomba katika wale watu 50 niliwataja. Nashukuru Sako ya Mombasa Sako wamenipa check, wamenisaidia watoto zaidi ya 20. Walinipa check ya 100,000, wakaniambia ni break down hiyo hii. Kati ya miaka ilikuja check ya hiyo ya 100,000 niliwapa watoto, na nilitumia 89,000 katika hiyo check ya 100,000. Alafu hao pia wakanipa 90,000 check ya 90,000 na Sandra Towers Mombasa Sacco. Last week wakanipatia cash check ya kulipia watoto wa shule. Mwakirunge Secondary School walilipa check tatu za 12,000. Nilizituma kwa mtandao nikipiga picha na principal wa Mwakirunge, na Hadija Secondary School akalipua full year 19,000. Concordia Secondary School akalipua full year 18,200 na Free Town 15,000. Sote zilitolewa na Mombasa 40 Sacco. Hata hii na hiyo nyingine ambayo mbaki nyumbani, hii cheki ambayo iko hapa pia hiyo tunayo ni ya Mombasa Sacco, na hata hizo zingine ambazo zimebakia ya Mombasa Sacco. Zikitu nichoko taku ninashukuru kwa sababu yote ni ushirikiano na wakamavu wa kufanya follow up na kutafuta marafiki ili waweze kunisaidia kwa hali hii. Ninafanya hivi kwa sababu jambo la kwanza mimi ni mzazi, pili ni kiongozi, na hao watoto tunaowasaidia ni familia ambazo ziko hahehohe. Na kulingana na COVID toka ilipoingia, mambo yamekuwa ni magumu, manake times zimekuwa ni short. Na akifunga kama hivi tayari wamefunga 1 week, atakana akienda next week awe na school fees, mzazi anazitoa wapi? Ndio mtu kama mimi naingia hapo, naenda mbio kusaidia wale ambao walisikia mwito wa usaidizi wangu na wanakuja, na mimi nami ninafuatilia. Yangu ni kuomba to make sure kwamba the common citizen of mwananchi wa Mwakirunge amesaidika kwa hali ya elimu. Mambo ya ECDs nimeandika barua, hata hapo pia zile za kwanza nimekupa basari. Hiyo ni basari. ECDs. Nimeandika barua kwa Greenback, nimeandika barua kwa Mombasa Cement, nimeandika barua kwa Mezimilas, ndio hiyo.
una ECDs hapo, chakula nimeomba, nimeomba Santa Towels pia. Nimeomba paka dola. Hii ni akipia chakula. Juzi nikawa na Mombasa Cement, tukaongea nao, barua zao wali reminder, nimerekebishiwa na nimeahidiwa ni za ECDs ama chekechea. Nimeandika sita hapa, ambayo ni Kilimani, chekechea ya Kilimani, ECD ya Kilimani, Marimani primary chekechea yake, Digrikani, Gungombe, nimeandika Mwakirunge na Baraka. Moja peke yake mmoja ndo nimeacha. Na hizo nimeahidiwa kwamba first week of opening ya shule boy next week. Hizi vyakula vitakuja. Na sababu ya mimi kuomba hiyo ni kwamba watoto wengi kulingana na hali ya ukame ambao tuko nao hawaendi shule kwa sababu wakija nyumbani wanalala njaa, hakuna chakula, wanakosa kwenda shule, wanaenda dumping site kutafuta chakula, kuchokora chakula pata chakula. That's why nikachukua hiyo initiative na nikawaandikia, nikawaelezea ili mtoto yule asubuhi akienda shule anapopata kikombe cha uji asubuhi, saini apate chai na mahamri mawili ama mbili za mkate, saa 6 ama saa 7 ale sima na maharagwe, saa 9 akitoka anywe uji na apatiwe juice na biscuit. Hiyo itampa motisha ya kesho asubuhi, hata kila njia kwao atarauka ili ajue kwamba asubuhi naenda kunywa uji. For 3 months ya hizo shule na chekechea, ECDs inaanza from nursery to class 3. Hiyo ndio initiative niliochukua, na hiyo hatua imeenda, na mimi yangu ni kusema na kutenda. Sio mambo ile ya kusema kwamba mkinipa nitaangazia sijui nitafanya, hakuna. Yangu ni kusema na kutenda. Upande wa hiyo elimu nimefikisha hapo. There is another offer ama request ambayo nilifanya through KPA ya kwamba sahi wanajenga Baraka. Sahi wanajenga Baraka Primary Class 4. Lakini niliomba wakanikubalia kwa sababu nimeona needs za community, lakini wamekosa kuangazia wa upande wa elimu ya kwamba elimu yetu inadorora kwa sababu especially Mwakirunge Primary School na Marimani. Walimu ni haba. Na si haba kwa sababu Ministry of Education imeshindwa kudeploy walimu. Wanakuwa deployed, lakini wakija huku within 3 months wamechoka na wameenda kwa sababu ya barabara ni mbaya, mazingira ni mbaya, infrastructure ni mbaya, halafu nauli pia inawa cost. Mtu pengine mwalimu anapata 16,000. Hiyo ni mfano. Halafu tikiti kwenda na kurudi saidi shilingi ni 300, kwenda kurudi 600. Kwa wiki anatumia 2,400. Kwa mwezi hiyo tayari imefika 10,000 na mshahara ni 10,016. Haya, hapo hajakula lunch wala jioni. Halafu hapo hajalipa rent. So huyo mwalimu huyo anaona hiyo ni gharama, tafadhali niniache. Anachukua transfer anarudi kwengine. Nikachukua initiative kumuuliza mwalimu, shida ni nini? Akanielezea kwamba ni walimu. Nimechukua hiyo hatua, nimeenda mpaka sahi, nimeandika barua. Nimemwambia yule mkuu wa elimu wa kata ya Kisauni kuna madarasa, kuna nyumba za walimu 6 Mwakirunge zitajengwa na 6 Marimani zitajengwa za walimu, ili walimu badala waende wakakodishe town, mwalimu yote atakaye deployiwa Mwakirunge au anapoa nyumba analala, anakaa hapo akienda town only kwa kwenda kufanya shopping peke yake during weekends. Bwana Ndoro, naona unaongea vizuri sana. Kicha muhimu hapa, na ningeomba umeongea kuhusu umeweza kutafuta sanitary towels, umeweza pia kuomba chakula. Pengine kuna tunataka kwenda kwa manifesto yako. Pengine kuna jambo moja ambalo umeacha katika vile ambavyo umeachieve. Kwa upande ardhi, ulikuwa unataja kupanda ardhi. Malizia ardhi then tuende kwa manifesto yako. Ardhi nimetetea mashamba mengi hapa Mwakirunge and Kisauni za Zawadi. Mwakirunge hii nimeanza since 2016 kutetea shamba la Dadin. Nimeenda nalo, fitina zikaweko, wakachukulia kwamba mimi ni mwanasiasa.
hata kama siasa ndani yake iko, lakini mimi lengo langu kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wana Mwakirunge wamekuwa settled katika mambo ya ardhi, wamepata hati miliki zao. Nilienda hivyo kufikia mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 10 tarehe 22 kulikuja tathini hapa tukitangazwa kwamba kuna waziri yuaja, lakini unfortunately hakuja waziri, akaja regional coordinator Lumnat, na yeye akaja kuambush wenyeji wakazi wa Marimani ama Mwakirunge kwa jumla, ya kuhakikisha kwamba yale hawatapewa nafasi ya kujieleza vile wanavyotaka na vile ambavyo wamezaliwa hapa, na wajieleze vile ambavyo rai yao ni nini. Wao wakawaambush, wakawachia wale the thing, na wakatoa comments zao demand ya kwamba everybody atapimiwa 50 by 50 by 100, alipe nusu milioni. Nilichukua hatua nikapeleka hawa watu kwa National Land Fraud Unit ambayo katiba imetenga hicho kitengo ni cha independent, na nikitulenda huko nilipoulizia marafiki huko wakasema hiyo inawezekana. Tulipofika kule tukaambua lodge complaints, tukaandika complaints. Marimani aliyeweka sign Marimani ni Lucy Kudunda, Mwanyamba Kudunda. Aliyeandika barua na kuweka signature Voroni, ambayo ni parcel 546, Marimani ni 829 na 360. 546 Vincent Chula ndiye aliweka signature, na 360 mzee Gabriel Taylor ambaye ndio chairman wa dadini wa nani wa Gamaka akaweka kidole. Na hao wote tukawapeleka wapi? Nairobi. Tulipoenda Nairobi, parcel 346 Vincent alienda peke yake. Parcel 5 8 8 20 29 walienda watatu, Hamisi, Lucy Mwanyamba na Zero Mangeki. Na kule 360 alienda mzee tena na mimi, tukaenda mpaka kwa National Land Fraud, na tukabwaga hiyo malalamiko yetu. Wakaja chini na wakaja kufanya utafiti wao, washtaki wana bwana mara mbili, hawakuenda. Kitu kilichoko ni kwamba as we are talking, kuna barua iliyotoka katika Office of the President ikisema na Kibicho ya kwamba watu wakae na hakusingie polisi wala dadini yote kuingia. Na hiyo barua ninayozungumza hapa Marimani iko waliopatiwa ni watu wawili, nani, Mr. Hamisi na mzee Zero, na wako nayo. Haya, shukrani sana that is my achievement. Kwa achievement zako ambazo umeweza kuzipata bwana Ndoro, na kuna watu tu napenda kuongea na mtazamaji kwamba akaribu katika mazungumzo haya. Ndani ya studio tuko na mheshimiwa Emmanuel Ndoro Dida, anayepigania kiti ya MCA Mwakirunge Ward kupitia kwa tikiti ya UDA. Una nafasi ya kuuliza maswali, una nafasi ya kuingia katika mtandao na kuangalia majadiliano haya moja kwa moja Mwakirunge TV. Uliza swali lako kisha mheshimiwa ataweza kujibu. Manifesto yako bwana Emmanuel Ndoro, ni yapi ambayo ume prioritize? Labda tupe mambo matatu tu katika nafasi hii. La kwanza ni elimu. Ya pili ni afya. Na ya tatu ni kilimo. Elimu kizipi? Elimu ni kama vile nilivyoanza kuelezea, elimu imezorota. Anataka kuiweka wazi na kuipanua hii elimu. Hii sekta ya elimu iwe uti wa mgongo, maanake ndio uti wa mgongo wa maisha ya binadamu ama ya mtoto. Manake mtoto ukimrithisha mali pasipokuwa na elimu, hiyo unafanya kazi bure. So mimi nimeipa kipaumbele kwa sababu hali yetu ya ya mazingara ndio inasababisha walimu pia nao hawaji. Inasababisha paka elimu inaenda chini. Mimi kivyangu, kimaoni yangu, kwanza ni kuhakikisha kwamba baada ya kupatiwa nafasi hii ya kuwa mwakilishi wa wadi hii ya Mwakirunge, kwanza ni kuhakikisha kwamba madarasa, zile nyumba za walimu katika shule zote za primaries zimejengeka. Nilianza na mbili, niliweka priority mbili, lakini sasa hii nitaenda nani kata course zote tano. Funds zinatoka wapi mheshimiwa? Funds
funds zinatoka kwa wale donors ambao wale ambao walijitolea kujijengea. Manake sahihi tuko na mashirika ambayo yanasaidia vitu kama hivyo. Ya kwanza ambayo niliomba mimi mwenyewe ni KPA. Kuna Kenje, kuna Kenya Power, kuna Kenya Revenue, hizo zote zinajenga mashirika yote ya serikali. Kitu kilichoko ni kwamba lazima kuwe na kiongozi ambaye ni anajua njia zote na kufuatilizia hizo vitu. Niliomba KPA, nimeomba Kenya, nimeandika barua Kenya Power hawajanijibu. Nimeomba paka banani Bamburi headquarters yao, ofisi yao yote iko wapi? Nairobi. Hapa nipelekee barua ipelekwe Nairobi. Ndio Nairobi sijaenda kwa sababu tatizo vingine kufuatilizia. Nimeomba paka Marams 10 tons Marams katika zile barua zilizokuonesha. Niliomba Marams 10,000 tons ili hizi feeder kwa sababu barabara kubwa ni ya county government na national government. Manake national government ndio yao, lakini county government yao ni kufanya nini? Maintenance. Na MCA yake zake ni federals. That's why nikaomba 10,000 tons of Marams. Nimeomba Mombasa cement, nimeomba Bamburi cement, na ili hizo Marams hizo nilikuwa nimepanga njia ya kwanza ni ya kutoka Kabeu mpaka Mitedi kule chini, alafu nije nayo hapa mwalimalize hapa kutoka pale kabla ilipoacha kwenda Marimani Primary School mpaka chini na degree kani kuanzia pale Colorado mpaka Gungombe na hizo filo zingine za huko katikati. Manake road zote nilizoziweka zilikuwa ni 19 my proposal za hizo feeder roads. Na maana kuna mto pia kuweka zile culverts ili maji yapite na watu wao watavuka. That was my plan na bado iko. So kitu kilichoko ni kwamba ni lazima tuangazie zaidi elimu. Na mimi nimepanga hiyo mipango ya kwamba funds ziko. Kama sahi sina kofia ya WMCA, na naweza enda ongea na mkurugenzi wa bandari, naweza kwenda ongea na mkurugenzi wa na CEO wa Mombasa Sacco, na akanipea hizi funds zote. Je, nitakapokuwa na kofia sini zaidi? That's why I'm telling Mwakirunge residents, chagueni kiongozi na track record yake. Sio mambo ya kusalimia ya ujamaa, yuyu ni baba muhoho, yuyu ni mesomo, yuyu ni hakuna hiyo. Haitatusaidia, haitatupeleka popote. Chagueni kiongozi ambaye yuko na track record nzuri. Na si mwingine ni Emmanuel Ndoro Dida. Naona umeelezea mambo ya elimu. Hebu twende kwa agenda nyingine. Hii ni nafasi ambayo nimekupatia ili uweze kuangalia manifesto yako, watu wameweza kuiangalia kulingana ile post ambayo ulishare. Utupatie kwa nafasi hii kabla hatujaweza kuangalia ni maswali gani ambao watazamaji wanauliza. Haina shida. Utupatie kwa ufupi ndani ya 5 minutes manifesto yako iko vipi na unaweza kuelezea, kwa sababu ile mwananchi kiandika sentence moja pale labda haielewi. Umpatie nafasi zaidi. Elimu nimeangazia namna hiyo na niko na mipango. Hata secondary school ya Mwakirunge nilikuwa na principal naye akanielezea anataka kuiboresha ile shule ili awe atafundisha wanafunzi wake saa 10 awamushe na wengine darasani wasome. Lakini sasa yuashiri walimu wako mbalimbali na akaniambia nikapata kiongozi ambaye anisaidia akanijengea staff houses. Nikamuuliza mimi niko ni ngapi, akaniambia anataka 10 na akaonyesha kuna uwanja pale wa eka 2 anataka zinatakana 2 million 2 acres per acre 1 million. Nikamwambia hii kwa sasa sita kwa hili kitu, lakini hizi nani madarasa ninazipigania. Nimeandika barua kwa KPA, kwa Kenjen, na ngoja majibu ili nikiepatua go ahead. Hata Mombasa Cement pia niwaambia, na wakasema kwa sasa upande wa hiyo ujenzi ni ngoje kwanza, lakini nilikuwa wanasema iko title deed. Nikasema title deed iko, kwa sababu wale hawezi jenga perimeter wall mahali ama kumwaga tozo zao mahali ya kwa title deed. Nikawaambia iko ya Mwakirunge Primary School kwa perimeter wall, lakini title deed bado iko na mshike kwa sababu title deed. Kitu kilichoko ni kwamba hata Mwakirunge Secondary School kuna nina nia ya kujenga nyumba za walimu 10, maanake walimu wote ni 20, lakini nitaanza na 10 na ya ile ya 11 ni ya principal yake ya room 3, lakini hao wengine room 1 walimu wengine ili wakae pale ili ile nia yule mwalimu mkuu yule principal alionao ya kuboresha elimu Mwakirunge iweko.
Ajenda nyingine ni kwamba afya. Afya imezorota. Tumedanganywa na kujengwa hii hospitali hapa Marimani level 4. Hivi ninavyozungumza imepasuka pasuka, haijafunguliwa rasmi. Hii kufunguliwa kupia ile nene mayoyo ya watu ndio upiga. Dawa mu hospitali ni hakuna. Mimi kama Ndoro na kulingana na policy ya yetu ya UDA Hustler Nation, tutahakikisha ya kwamba tumeweka madawa ndani ya hospitali zote za Mwakirunge na za Mombasa nzima. Through Hustler Funds, kwa World Development Funds na through nani Hustler Funds za medical ambazo president alisema ataweka bilioni moja, na yule naye akisema na gavana naye akasema akiweka bilioni moja naye ataweka bilioni moja, to make sure kwamba imekata cross, dawa zimekuwa supplied, watu waende hospitali kuchukua bure, na tuhakikishe na mimi nitahakikisha kwamba kila mwana Mwakirunge amepata bima ya kadi ya hospitali, bima ya matibabu, ili akatibiwe bure, alalazwe atibiwe bure, na afanye yani haki yake ni kujipeleka akatibiwe na chukue dawa aende. Sitaki kusikia kwamba hakuna dawa, hakuna nini, hiyo hiyo sitaki kusikia. Hata hii ile mipango ambayo iko katika hospitali kubwa ambayo iko, one within 100 days I will revoke back that recruitment ya wafanyikazi ya hii hospitali, kwa sababu katiba inasema project yoyote itakayofanyika pale, one, the citizens should be involved, na waangalie waichunguze na wakiikubali waangalie athari yake na faida yake. 75% wawe wenyeji wa pale watakuwa faidika. Hii hospitali hapa wafanyikazi hakuna hata theluti tano ya wafanyikazi wa Marimani ama wa Mwakirunge kwa jumla, wote ni wafanya kuja, kwani sisi tumekosani kwa Mungu. That's why I want, after 100 days, I want to revoke this recruitment to make sure the Mwakirunge citizens, youth and you women, wame apply na wamekuwa employed katika hiyo hospitali hapa. Only the specialists, ile 25% specialists watoke nje. Specialists wa kichwa, specialists wa meno, specialists wa nini, watoke nje. Lakini wale wengine wote, hata wa kuandika kadi na kupika chai na kufagia na security, kwanza security department, hiyo ndio tutakayo kwanza kutoa, kwa sababu ni family ya governor. Na hiyo lazima itoke. Mama Mboga. Mama Mboga, to empower the Mama Mboga and the youth, according to our manifesto ya bottom up, the mwanamboga ni lazima ile biashara yake, kuna pesa ambazo tutaziweka. Na wale mamamboga na youth wachukue pesa bila riba kujiendeleza katika biashara zao. After 1 year waregeshe hiyo pesa. Lakini wachukue pesa kwa baada ya 1 year ndio walipe polepole paka wamalize, ili wengine wachukue without any riba. So kitu kilichoko ni kwamba tuko tumejipanga as UDA, tumejipanga kuhakikisha kwamba the common mwananchi yule wa chini mchochonde anakaa kwa meza ni ya yule ambaye ni ana uwezo, na wanapanga mikakati ya Mwakirunge. Sawa. Acha turudi kwa msikilizaji na mtazamaji wa Mwakirunge TV, kunao ambao wamefuatilia tayari, ukaweze kuwajibu kabla hatujaendelea bwana mheshimiwa Ndoro. Samuel Mboga anasema Mr. Dida on the mix. Wa huyu anafurahia sana. Kisha kuna bwana mmoja anaitwa Anthony Bande anauliza. Nauliza tu mheshimiwa Dida, ni kitu gani anaona ruling MCA amefeli? Ndiposa na ni mbinu gani yeye Dida atakuja nazo kutimiza ndoto ya Mwakirunge? Mimi Anthony. Mwarandu Jacob anasema good morning, watching from Mombasa Port Sacco. Anton anauliza, unaona MCA aliyeko amefeli wapi, na ni mbinu gani utakuja nazo ili ndoto ya Mwakirunge itimie? Asante sana bwana Anton. Okay, siasa si vizuri uchapa sana, lakini wacha tuchapane kidogo tu hapo. Kitu kilichoni kwamba the sitting MCA cha kwanza alichofail, amekeuka majukumu yake, hayajui. Manake kutunga sheria,
na kufatilizia budget na project zote za hapa oversight hiyo hana hajui. That's why hata wakati wa debate aliulizwa swali ni budget gani iliyowekwa kwa wana Mwakirunge ya basari, akasema yeye hajui, anafanya kwa tuwa slot tu na governor, kumaanisha yeye alichaguliwa. Yani unajua, mimi nataka kuambia watu wa Mwakirunge, chagueni kiongozi mwenye maono, chagueni kiongozi ambaye ana deserve. Lakini kuweka mtu tu pale itakuwa kama hivi, huyo amefelikile totally. Barabara kuna ruma, na hiyo tunafuatilizia dumping site ile ambayo imekuwa approved na government. Ni hii ya kwanza ambayo President Uhuru alikuwa waziri wa local government akaja ku launch kuifungua. Ile ya kule ni bandia ya governor na alikuwa anataka ku grab. Kuna ruma ya kwamba 20 zile ni 50 acres. 20 acres ni za Mombasa Cement, 20 acres ni za water, 10 acres ni za Abu Joho. Je, hapo katika hizo 50 kuna dumping site? Hakuna. Lakini the dumping site ambayo tunajua ni hii ya kwanza hapa imepakana na hasienda. Hiyo ndio tunajua ndio ilikuwa approved, na the agreement ilikuwa ni perimeter wall iwekwe, two classrooms marimani ijengwe, two classrooms na ni degree gani ijengwe, na perimeter wall iwekwe pale ndio umwagikaji na recycle machine iwe pale ndio uletaji wa takataka iweko. Lakini ilikekwa na mpaka saa hii haipo. Shukran sana. Tupate katika mtandao wa WhatsApp. Mleka anauliza, ask Ndoro if he is aware a member of county assembly has no financial kit. How will he fund all the projects in his manifesto? Asante sana bwana Mleka. Nimesema ya kwamba kulingana na manifesto na policy zetu za Kenya Kwanza, once the president tutakapochukua uongozi, president ata revoke project zote na ata allocate hustler funds to each ward. Na hapo ni manake katiba katika manifesto yake, kama juzi mlisikia amesema atafanya karabati katiba yetu ambayo tuko nayo, so that the funds from the ward level iwe allocated, iwe chipped in, so that everybody, every nani MCA countrywide, not Mombasa, countrywide, awe naye anamiliki hiyo pesa yake na ya maendeleo. Good. Sasa ningependa kuuliza swali kutoka kwa meza hii. Haya mambo yote ambayo unaongea kuhusu miradi ambayo umesema kwamba ipo unafuatilia kupitia kwa donors wale ambao ni wa nje. Ni vizuri kabisa. Lakini hiyo kufanya hiyo haihitaji kwamba wewe uwe MCA. Sasa napenda ueleze mtazamaji ni kitu gani ambacho wewe kuingia pale bunge, kwa sababu vitu hivi vyote kama unaweza fanya hata pasipo MCA. Kwa nini tunakupeleka MCA ili ukazidi kuwa na nafasi ili ukaombe dona? Kwa sababu katika katiba ipo tayari nafasi yako wewe MCA. Tukiachana na donors kando, wewe kama MCA na kulingana na katiba pale bunge, ni faida gani tutapata kutoka kwako? Kwa sababu sofa umeongea kuhusu dona, haya yote hayalazimishi wewe MCA. Nisikize kwa makini, na mimi narejelea. Nimesema haya nayafanya bila pasipo kofia ya wewe MCA. Lakini nitakapokuwa na kofia ya MCA itakuwa imenipa nguvu zaidi. Nikiingia pale siingii kama Ndoro vile ambavyo naenda kunyekea. Naingia nikisema mheshimiwa Ndoro na naomba hiki na hiki. That title peke yake mheshimiwa, hiyo inanipa mileage na nitapata yale. Nimekuelewa. So, mimi kiswali langu ni umetueleza vile unazaomba, lakini ile nafasi yako katika bunge, kwa sababu bunge pale mara nyingi ni mjadala, utueleze kuhusu miswada ile gap ya kama wewe MCA, kwa sababu MCA katika katiba haja hakuna mahali anaelezwa kwamba sasa kuna dona atakuwa ile kazi yako kama MCA pale bunge kwa serikali. Ni kitu gani tunavuna kutoka kwako? Kwa sababu umetutajia dona. Kuvuna mtavuna sana. Mtavuna vipi? Kwanza ni kwenda, cha kwanza ni kwenda kuangalia the previous nani projects ambazo zilikuwa allocated Mwakirunge na hazikutimizwa. Kwanza nisifuatilizie, niulize ziko wapi.
So that is nihakikisha kwamba zimetimilika, zimetendeka, na kama zimeandikwa completed na kwangu haziko tayari, hivyo ni vita ambapo ni hata kotini nitaenda, kwa sababu nitaenda na nikienda nitashtaki the city MCA yukweko na pamoja na governor or the county executives wanahusika na hizo hizo projects, the department ambayo ilikuwa inahusika ya finance na procurement. Hii vitu vinaenda wapi? Hapa imeandikwa imekuwa located, na hapa imeandikwa completed, na ground hakuna, imeenda wapi? Hiyo tayari hiyo ni criminal, tunapeleka. Lakini kufaidika kwa watu wa Mwakirunge ni kwamba nitapeleka miswada na kulingana na vile watu wa Mwakirunge wanavyotaka. The priority ya wa Mwakirunge ndio utakayoshikilia. Sauti ya mwana Mwakirunge ndio utakayoshikilia. Nikienda kule nikigonga mama nikipeleka na nikiona imeshirikana, narudi chini naombea wana Mwakirunge, nimepeleka ile hii lakini kule kuna mtu fulani pendeni na delegation naweka pale juu, mimi na wa chini na nabweka na wao wanabweka, na itafanyika. Ndani ya siku 100. Ni kitu gani Mwakirunge ataona tofauti hapa baada ya kupewa speech? Tukimalizia. One, nimeingia na serikali yangu within 100 days. Mwana Mwakirunge ataona ataona mabadiliko ya utendaji kazi, kwa sababu ya kwanza elimu, hizo nyumba hizo nani constructions ya hizo staff houses zitafanyika kwa haraka. Two, hii umwagaji wa takataka hapa, hata sisi kwa 100 within 1 month, ustopishaji wa hiyo takataka haitamwagwa vipale vile na vimwagika sahihi, haitamwagwa. Hatutaletewa kinyesi wala tutaletewa takataka pale. Ni count ilete tinga lisukube na niulize the boundary ya hiyo, nikapima hiyo futi 30 panda maua hapa kutoka kwa barabara futi 30 mpaka wewe manani ipandwe maua, halafu 10 feet iwachwe kuwachwe nafasi ya perimeter wall. Hiyo ndio nani takataka zimwagwe hapo. Lakini bila hivyo takataka zitaenda mwagwa huko Kibarani ama kokoti. Nitasimamisha takataka kuja Mwakirunge mpaka yale matako ya wana Mwakirunge yatimilike. Bila hivyo no takataka, no else. Shukrani sana. Tunaelekea mwisho wa mazungumzo haya. Tayari tumeweza kuangalia maswali ambayo watu wameweza kutuma. Ningependa ueleze tu sasa wana Mwakirunge, pengine kuna kitu ambacho tumeacha katika mjadala, na kupa nafasi hii ili ukaweze kuambia yale ambayo tunaona kwamba hatujagusia katika mjadala huu ili tukaweze kufunga. Kuna mambo mengi ambayo sijagusia, muda ni mchache, lakini nitarudi tena upande wa vijana. Nimewapa kipaumbele na wakina mama. Hii kilimo sikugusia, nimegusia juujuu. Lakini hapo ukisema kilimo kimeangazia mpaka wafugaji, kimeangazia mambo mengi sana. Naam. So mimi upande wa vijana na vikundi vya wakina mama, haya maji ambayo yanapotea, nimepata watu ambao wako tayari kuja kuniwekea projects za vijana na wakina mama, na nileta tayari. Nileta wafadhili mara mbili mimi, na nikawapeleka paka kwa chief. Mfadhili wa kwanza ilikuwa ni wa dumping site kuweka recycling machine. Joho akakataa kwa sababu alikuwa anataka 40%, asilimia 40 ya income ingie kwa account yake, pasi na kuingia kwa account ya nani ya account. Tukakosalia hapo, tukaenda kwa kimbicho na tukaambiwa huko watu wetu, sababu ni mambo ya ugatuzi, tungoje the next coming governor. That's why Mzuma karudi na project zake, anangojea baada ya election asikize ni nani ambaye yuko. That's why nawaelezea watu wa Mwakirunge, msichague kikaragosi kilichowekwa na Joho, kwa sababu Joho amefail na yeye atakayeweka pia atafail. That's why I'm telling Mwakirunge residents, chagueni governor ambaye ana deserve na yuko na maono na kuleta mabadiliko ya wana Mwakirunge na wana Mombasa, na si mwingine ni Ali, ni Hassan Omar Sarai, the second coming governor of Mombasa ni Hassan Omar Sarai.
sawa mheshimiwa. So kitu tunachotakwambia watu wa Mwakirunge ni kwamba vijana, nina mpango wa kuchimba mabawa, kuzuia yale maji, kufanya irrigation ili tumekisha kwamba chakula tunapanda matomato, tunapanda masumawiki, migomba, mahindi tunanyuzia. Na hiyo baada hapo tunajenga, tunaangalia mahali tuko na title 8 ambazo hizo ni za utilities. Tutatumia hizo title deed hizo, moja tuijenge soko, tuweke tuhakikisha kwamba vitu vyote tunavyo mavuno yetu tunayauzia pale ili watu kutoka sokoni waje wanunue pale. Vijana, tunachimba bawa, mabawa matatu na manne, tunaweka tilapia, tunawakuza pale ili baada ya miezi sita wale wameshakuwa tayari tunawauza. Na niko na expert wa hiyo alikuwa ni ambaye ni workman mwenzangu wa Kenya Port, yeye sasa hii kila mwaka anapata 4 million kupitia tilapia. Na akanambia ukiwa tayari tu niambie ni nikuletee mbegu na nije nione hiyo bawa, nikuletee mbegu na nikuletee nikupe jinsi ya niwaelezee wale watu wako jinsi ya nini ya ulishaji na ufugaji. So nina mipango mikubwa kwa hao vijana, badala ya waranderande wakae idol na watumiwe na wanasiasa kwenda kuvuruga mikutano ya wenyu, kupatiwa vileo, kutafuna mogoka. Kutakuwa na watakuwa yuko busy kuconcert samaki atakula nini, nitamtibu vipi, nitapanda tomato wasa ngapi, niende hivi. So hiyo ndio mambo ambayo niko nayo. Nyingine kwa kina mama the same, kuna miradi ya kuku, kuna miradi hiyo, na kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyafikiria. Sasa hii niko na ili hii association chama za kwa CBO, niko na mpango wa kuregister CBO ya the widows and single mothers. Widows ni wale wanawake wajane waliofiliwa na mabwana zao, na wale single mothers ni wale droppers, wasichana waliozalia kwao ama waliachana na mabwana wako makwao. Wao nina mpango nao ili kuhakikisha kwamba nimeshapata mtaalamu wa kuja kuwafundisha. Kwanza project ya kwanza ni kufundishwa jinsi ya kutengeneza hivi viatu vya shanga, hivi slippers zao za shanga hizi. Huyo kijana yotoka Malindi na nimeongea naye, kanambia anzisha mjini waliwelimishe. So nina mipango mizuri na wao, na hii mipango yote itatimilika wakati wao wamenipa ile nguvu ya kutekeleza hivi vitu. Ninachohitaji kwenu, nataka support from kwenu ili mnipatie kipaumbele ya kuwa mimi sinaje ya miaka mingi, nipeni miaka mitano nimwakilishe. After that 5 years nyinyi mtasema endelea ama wacha, lakini wote in only 5 years nilete sura ya Mwakirunge. Hii kura ya mwasafari si kura ya kupiga ya kwamba murichelai ndo rwakari, hakuna, ni ya kujikomboa. Sawa, hebu niko na swali moja kabla tu ya malisa. Wind up masaitu ameisha. Alikuwa KPA kikazi, muulize huyu ni Edward Ndege kutoka kule pande mwingine. Muulize alisaidia wangapi kuwapa kazi hapo KPA? Ni mikutano mingapi ya kimaendeleo pia alifanya na wananchi wa Mwakirunge kutoka hiyo 2017? Good. Bwana Ndege, swali zuri sana. KPA katika kambi la huyu MD aliyesababisha tufutwe naye akafutwa kuingia. Nilipoingia nikiwa white card. Niliingia 1998 ikiwa ni Mwangola. Baada ya kutoka Mwangola akaja MD ambaye alikaa mwezi mmoja na akaenda. Baada ya hapo akaja Mulewa. Wakati regime ya Mulewa nilichaguliwa kama mwakilishi ama mtetezi wa wafanyi kazi, nikiwa shop steward. Section shop steward. Lakini wa civil engineering. Lakini nilibahatika kuomba nafasi ya watu 30 hapo ndani ya KPA nikitumia letterhead ya Mijikenda Youth Association, nikiwa mimi nilikuwa coordinator coast nzima hii, chairman akiwa ni Bilia. Na nikaandika watu 30 hapa, nikaandika hiyo, nikapeleka majina 30 na ikawa approved na MD. Ilipofikia kwa HR wanaandikiwa barua waende wawe tayari iende kwa medical, Mulewa akafutwa na barua zake zikawa revoked, kwa sababu kulenda fitina ya Makwere. Alikuwa waziri akamboyo Ngiriama, yuandikwa Ngiriama wake peke yake haandiki nini,
Wadigo na wakabila jine. Akamufuta Mwakeru Makweli, akamufuta Mulewa na zile barua zake zote, prosesi yote ikadidimia. Lakini kama angelifutwa Mulewa, leo hii mimi Mwakirunge ingelikuwa najivunia. Manake kwanza ningelikuwa niliandika hao 30 na ningeliandika na wengine. Na kati ya 30 mpaka majina yao watu barua nimesahau. Ningelikupa nayo hapa ndio nikaianika na ungeliona. Nilirokota kila pembe wawili wawili. Sawa, shukrani. Muda wetu tayari nimesema kwamba umeisha. Na tuko na kama dakika 2 tu. Unawaambiaje neno la mwisho wana Mwakirunge? Kwanza ninachukua fursa hii kuwashukuru kwa kunisikiliza. Though muda ulikuwa mchache, but tutaonana na tutazidi kuzungumza na nitaombatana nafasi nyingine nirudi hapa. Ninachotaka kuambia ni kwamba kweni makini upande wa kuchagua kiongozi. Chagueni kiongozi mwenye nia, rai na ya uongozi ndani yake. Lakini msichague ile ya kwamba humurichele na ya kale. Hiyo dhana itoke. Na mimi ninawaambia, kama mimi Ndoro haya yote niliyafanya, kuna yoyote aliyefanya zaidi ya haya, niko tayari mimi kurudi chini kumunga mkono ule mwenzangu, ili mimi na yeye tukishikana haya ambayo nimeyafanya na yale yake, Mwakirunge najua itakuwa sura nyingine. Kwa hayo mengi na machache, chagueni Ndoro 9 kwa sura mpya Mwakirunge na maendeleo, na kusema na kutenda, sio ahadi za propaganda. Mliahidiwa 10,000 pale Mwakirunge Catholic ya basari, akasema ataweka 10,000 ya basari kit every month. Mpaka leo wakanandoro wameingilia kupeana hizo basari. Je, nilipeana hiyo? Ni diwani mino. Asante sana. Shukrani sana. Tunachukua fursa hii kusema kwamba tunakutakia mema katika uchaguzi wa 9 mwezi wa 8, bwana mheshimiwa Ndoro. Na karibu tena Mwakirunge TV, hapa tutakuwa tunafanya majadiliano na watu watakuwa wanazidi kufahamu ajenda zetu, ili ifikapo 9 mwezi wa 8 wakaweze kuchagua. Kutoka kwa mtazamaji wetu, utapata video hii pia katika YouTube pindi tutakapomaliza mahojiano hayo. Kwa sasa, asanteni na kwaheri.